Asante sana, asante sana. Nashukuru Bwana kwa nafasi nyingine ya kuweza kuendelea kutoka mahali nimefika. Na kama pengine umejiunga na sisi saa hii, nimekuwa nikiongea maneno kutoka kwa Korintho wa kwanza sura ya tano. Samahani, na nimeanza mstari wa saba, nikaenda hivyo, na sasa ninataka kuanza mstari wa tisa. Na hiyo mstari ambayo nimesoma hapo mbele, tumeona Biblia inatua advise, jisafisheni, cleanse yourself. Na hii imerudiwa kwenye neno la Bwana ya kwamba yoyote aliye na hii hope ya kwamba tutabadilishwa mwili tufanana naye hujisafisha. Huyo ni John naye alisema hivyo. Yohana kwenye kitabu cha First John kule nyuma alisema ya kwamba yoyote aliye na tumaini hili la kubadilishwa mwili tufanane na Kristo hujisafisha. Kwa hivyo ukiwashiria Kristo unamwambia Baba Kristo, ukiona kuna mahali sijakaa vizuri unisafishe, Baba nisafishe tu wakati wote unataka mimi nitakuwa palate. Sasa hiyo ni utoto wa kiroho. Mtu akisha komaa kiroho anajua mtu mzima haochwi na mtu mwingine isipokuwa uwe mgonjwa. Mtu ambaye ni mtu mzima unajisafisha mwenyewe, na unaanza na sehemu zile watu wanaona, alafu unaenda unajisafishia mahali watu hawakuone. Publicly tunaweza kuoga uso. Hata ninaonanga watu wakati wanapigwa na tear gas, wanaenda publicly wanaosha uso bila kuogopa. Lakini kuna sehemu za mwili hauwezi kuosha mbele ya watu. Unaenda private. Unaenda mahali umejificha, unafunga mlango, unaosha vizuri mwili wako unakuwa safi. Kwa hivyo kuna makosa mengine tuko naye kwenye life ambaye sio vizuri hata kusema uliosha. Hata sio vizuri kusema asubuhi kuna mahali nilikuwa naosha kwa mwili wako, hauwezi kusema. Hiyo ni private, ni wewe unafanya, maana unajua bwana harusi anayeenda kukuoa anajua sehemu hizo zako ambazo ziko dirty, na wewe ni jukumu lako kuoga. Na kwa hivyo verse 9 kuendelea mbele, tumemalizia mahali tumesema ili uwe msafi lazima ushuguse ubaya wako umefika wapi. How bad am I? How bad am I ni kuangalia how have I related with human beings. Interest ya Mungu hapa duniani namba moja ni human beings. Mimi nimerelate namna gani na wanadamu kwa jumla. Interest ya Mungu namba mbili hapa duniani ni family. How have I related with my own family? Ile family Mungu aliona nitokee kwake, nimerelate namna gani na wao? Nimerelate namna gani na watu wale wako karibu na mimi? Do they suffer because of me? Je, wanateseka kwa ajili yangu? Hivyo ndivyo mtu hutafuta ubaya wake umefika wapi. Ni watu wangapi wameteseka na ni mimi nimehusika kuwaletea mateso? Watu wangapi wanalia machozi na ni mimi niko involved? Mtu anajipimanga ubaya, uongo, nimefikisha wapi? Nimedanganya watu mpaka wapi? Je, niko na kitu kwa maisha yangu ambacho kilikuja kwa njia ya uongo? Kuna barua niko naye ama kuna documents niko nao zilinikujia lakini nilitumia uongo ndio zikuje? Hii mambo ndio tunaenda sasa, huwezi kutangaza hiyo mambo publicly. Hii ndio mambo in your hour of prayer una confess kwa Mungu, namwambia Bwana, mimi kuna mahali nilisema uongo, nilifanya. Hii mambo ni muhimu sana. Na of course kuna relationship sins. Mimi najua naongea na watu wazima, mnajua zile zinaitwa relationship sins. Sins ni dhambi zile zinahusisha mambo ya kimapenzi. Wewe tangu uingie dunia hii, ni wanaume wangapi wameguza mwili wako? Ni wanawake wangapi wameguza mwili wako? Hizi zote zinahitaji kuwa denounced, yani kuziondoa. Kila wakati ukifanya dhambi na mwanaume unakuwa na soul tie, yani mioyo yenu inaunganika. Hii sasa ni mambo ya ukombozi, deliverance. Hii soro tai ni kusema ya kwamba soro na soro zimeshikana zikawa moja. Body zimeshikana zikawa moja. Spirit zimeshikana zikawa moja. Sasa ile kasi ya kutenganisha hizi vitu, wewe uko na hiyo jukumu. Bwana Yesu amekuocha dhambi zote, amekutakasa. Kasi yako sasa ni kukonvince mwili wako ya kwamba ile sultai tulifanya na dada fulani
ile solta tulifanya na mwanaume fulani ni baya, haifai na Mungu hapendangi. Hiyo kisomo lazima usomeshe mwili. Ukikosa kusomesha mwili wako hiyo kisomo, itakuambia siku moja wakati hauna nguvu. Siku ile itaona ukiwa wiki kidogo, itakuambia fulani tunaweza kufanya tena. Na utarudia, na hii ndio inafanyanga Mkristo ameokoka miaka nyingi. Mtu ambaye ameogopa Mungu, anaonekana ni mtu ambaye ameamua kumfuata Mungu, anafanya dhambi mpaka watu wanauliza is it true? Amefanya hivyo. Unajua ni kwa nini? Kuna kisomo haukupitishia mwili wako. Kuna kauchafu kalibaki. Mwili yako ikategemea hiyo kauchafu. Ikaanza kukupatia kukumbuka vile ilienda, vile kulienda, vile ilisikia mzuri. Then next, unakuta you're back. Na tunaona ya kwamba dhambi ya kurudia ni baya kuliko dhambi ya kwanza. Mnakumbuka wakati David aliua Goliathu, vile alipendeza alipendeka na watu. Paka Sauli mwenyewe akauliza huyo mtoto ni wa nani? Wanawake wakaimba nyimbo za David. Sijui hata ni nani aliwaambia anaitwa David, lakini nyimbo zilikuwa David, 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 David. Na wakati David alikuwa mzee, Biblia inasema ya kwamba David kwa sababu ya vile alikuwa anapenda vita za Bwana, kwanza akiona watu wanadhihaki kasi ya Bwana, anataka kupigana. Siku moja akaenda kwa vita na he was I think he was over 60. He was there over 60 years old. Akaenda tena kwa vita, akasema haiwezi kupiganwa nikiwa nyumbani. Nani alitaka kumuua? Biblia ina record. Dugu ya Goliathu yule aliua. Ndiye aliona David, akanyemelea mpaka kafika. Mahali alikuta David ndio amuue, ni bodyguard ya David ndiye alimsaidia. Na hapo wakapitisha. Wakasema David, hii ndio vita yako ya mwisho ya kwenda. Hiyo mtu angekuua zote tungekwisha. Kwa hivyo hautaenda kwa vita tena, utabaki nyumbani. Na ikawa David anawashwa nyumbani. Kwa hivyo kile kitu ningesema hapa ni kwamba ile jitu uliua zamani linaweza kukugojea wakati umekuwa dhaifu itake kurudi. Na ni vizuri kuambia watu wa Mungu ya kwamba hatudunishi damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikikuosha you are perfectly clean. Lakini hatuwezi kuignore, kupuusa ukweli ya kwamba mahali umewahi kupitia unaweza kujaribiwa kupitia tena. Dhambi umewahi kufanya, mwili yako itataka kufanya tena. Na ujue wokovu, Biblia inasema ni moyo inaamini na kinywa kinakiri unaokoka. Hii mnyama ni hapa duniani, haijawahi kwenda mbinguni. Roho yako ndio imewahi kwenda mbinguni, your spirit imewahi kwenda heaven, ilitoka kwa Baba. Lakini nyama zako zimetoka hapa duniani, kwa hivyo hazijui ya mbinguni. Ndio kila wakati, hata wakati uko on fire for Jesus, inakuonyesha mke wa mtu mzuri, inakuonyesha msichana mzuri, inakuonyesha mwanaume mzuri, inakuonyesha hata kuna mganga anaweza kukusaidia, inakuonyesha kuna vitu unaweza kuweka zikupatie bahati. Hii mambo yote inatokea kukuonyesha ya kwamba mwili haijaenda kule, kwa hivyo haijui. Na siku ile mwili hii yetu itaenda kule, Biblia inasema itabidi ibadilishwe. Biblia inasema tutabadilishwa mwili. Hii mwili kama haijabadilishwa haiwezi kwenda. So sasa tukiingia kwenye sehemu hii ya kuosha mwili wetu, kujisafisha, cleansing our body. Kuna dhambi ambazo ni contagious. Contagious ni kusema ya kwamba hizo originally haziko kwako. Hii ni kitu ambacho unakaa na watu ambaye wako naye wanakuabukiza. Na ndio Mungu anachukua nafasi kubwa sana kuambia watoto wake wasishangamane ofio ofio na watoto wa dunia hii. Na wale wote ninaongea na wao saa hii, mnakumbuka vizuri hata Akorintho wa kwanza 6, kuna mahali inasema ya kwamba watoto wa Mungu na watoto wa Beliari wana uhusiano gani? Watoto wa nuru na wa giza wana uhusiano gani? Na neno linamaliza na kusema come out from them my people, tokeni ndani yao watu wangu. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba unaweza kuwa wewe ni mtu mzuri, umeoga vizuri, lakini unakaa na watu wamejichafua, utachafuka. Na Biblia inasema kwingineko kwa Kiingereza, bad communication corrupts good manners. Hiyo ni ya Korintho pia inasema hivyo ya kwamba
ukijiunganisha na watu wabaya, tabia zako zitakuwa baya. Hii na, kwenye agano la kale linasema ya kwamba ukiwa rafiki na mtu wa hasira, na wewe utakuwa na hasira, utajifundisha tabia zake na utaumia. Hiyo ni Proverbs inasema hivyo. Kwa hivyo kutoka zamani Biblia inaweka mpaka katikati ya watu wa Mungu na wasio wa Mungu. Kwa hivyo wakati tunadeal na watu wa dunia, tunatakikana tuwe very careful, tusipate uchafu ule wako naye. Wakati tunabonga story nao, tusiende sana watransfer tamaa zao kwetu. So sasa kuanzia mstari wa 9 inatuonyesha kwamba a good Christian ambaye amejua kujisafisha, akijiunganisha na watu ambao sio safi, atapata uchafu. Na uchafu wa kutoa kwa mtu mwingine ni mgumu kuondoa kuliko uchafu wako mwenyewe. Kwa sababu hii uchafu unaweza kuwa umepakwa na mtu ambaye una trust. Ukifundishwa kuongea uongo na pastor ni tofauti na kufundishwa kuongea uongo na mshirika mwenzako. Kama ni mtumishi, mtu mkubwa kuliko wewe, amekuonyesha kuongea uongo ni okay, wewe kuacha uongo sasa itakuwa ngumu. Maana ulijifundisha kutoka kwa seniors. Niliwaandikia, hiyo ni verse 9 katika waraka wangu, kwamba msishangamane na wazinzi. Angalia sasa, Biblia inatuambia kwamba kuna watu haturuhusiwi kushangamana nao. Na kushangamana si kusema ya kwamba sasa tutafute njia zetu za kupitia, tukiona mazinzi tunajifisha. Ni wakati sasa mnaanza kuwa close mpaka mzinzi anakuambia raha ya usinzi. Mpaka mzinzi anakuambia furaha ya kutoka nje ya doa. Mpaka mzinzi anakuambia uzuri wa unfaithfulness. Haya, alafu sisemi msichangamane kabisa na wasinzi wa dunia hii. Hiyo ni verse 10. Au na wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu. Maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia. Na Biblia ni clear hapa. Hatuambiwi ya kwamba daima tukijua bosi wetu ni msinzi tuondoke kwake. Inasema habari ya ile cross contact, ya kwamba mambo yote sasa mnaanza kushirikiana moja kwa moja, mpaka relationships, mpaka mambo yote ya nje, maana utaabukiswa. Na mimi ningependa niseme mtu yoyote amefaa nguo ya white akienda kwa watu ambao wanauza makaa hapa kwetu Kenya, ama uende kwa mtu ambaye ako na matope, hata kama ulikuwa umesafisha yako namna gani, utashafuka. Mtu amefaa nguo nyeupe ambaye tulifaishwa na Kristo wakati tuliokoka, anahitaji kuangalia anakaa na nani. Saburi chapter 1 inatuambia mambo matatu. Ate wewe ukionekana mahali umesimama, hiyo ni Saburi chapter 1. Ukionekana umesimama mahali, mnasimama na nani? Biblia inasema mnakaa chini na nani? Mnashirikiana na nani? Mambo matatu. Kwa hivyo unaweza kuwa mtu mzuri but you have you are relating with the bad characters. Mtu ambaye alikuwa na moto ya Mungu zamani, sasa moto imeondoka, amepoa. Ukifanya urafiki naye atakusaidia kupoesha yako mfanane. Nabii mzee atajaribu kubadilisha nabii kijana wafanane. Jehoshafat alibadilishwa na Ahabu, mpaka mwishowe ilibidi ajitetee maisha yake asikufe. Na Mungu akamwambia, ni kwa nini unaenda kuita watu wabaya wazuri, na ni mimi nimesema ni wabaya? Na Mungu akamwadhibu Jehoshaphat. Jehoshaphat hakuwa na makosa. Makosa yake ilikuwa relating to the wrong people. Na wewe unaweza kuwa mtu mzuri, but the people you eat with, the people you stand with, the people you walk with, ndio wako na question. So Biblia inasema, siseme msichangamane kabisa na watu hawa, maana ingewalazimu mtoke duniani. Verse 11. Lakini mambo yalivyo, niliwaandikia kwamba msishangamane na mtu aitwaye ndugu. Hapa ndipo sasa uzito wa neno ulipo. Sisi tunajua ya kwamba kutoka mwanzo wa dunia Mungu amekuwa kwa process ya kujaribu kuokoa mwanadamu. Mungu alikuwa ametengeneza mwanadamu wawe na ushirika na yeye, akamweka kwa chamba la Eden. Shetani akakuja usiku akamharibu. Wakati Adam aliharibika na mkewe,
Mungu alianza jukumu la kumuokoa mwanadamu immediately. Akamtafutia nguo, akamwambia wazaane, akampatia chakula kile atakula, akamuongeza boga. Imagine in the beginning tulikuwa tumesemekana akule matunda peke yake. Sasa Mungu akamwambia na mboga ukule. Na Mungu akazidi tu baadaye akaona hii mtu vile amekuwa mnyonge na vitu nyingi. Wakati wa Nuhu, ndio Nuhu aliambiwa na tuwe tunakula nyama. Na ndio sasa tunakulanga nyama. Nyama hazikuwa zinakuliwa mwanzoni. Nyama zimekuja wakati wa Nuhu. Ndio wameambiwa watu na wakulanga nyama. Na miaka ikavopishwa ikawa michache. Sasa Mungu wakati alikuwa anaokoa watu mara ya kwanza, alikuwa anainua watu wakubwa, watu wako na nguvu, wanamuogopa. Watu hawa wanaitwa manabii. Mungu akatumia manabii. Alafu akabadilisha style. Akitaka tu kuokoa binadamu, akatumia sheria. Akainua priest, makuhani na watu wengine ambaye walikuja na sheria kufundisha watu. Sheria ikaenda, ukuhani ukaenda. Akainua tena manabii na wafalme. Na hii mambo yote ilikuwa tu kuokoa human beings. Dakika ya mwisho, akalete mtoto wake mwenyewe. Manabii wamefanya kazi, imeshindikana. Sheria imefanya kazi mpaka Yesu akasema, amri mpya nawapa. Akakuja kupeana amri zingine mpya. Na yeye akamwaga damu yake mwenyewe msalabani, aokoe watu. Akatengeneza kitu kinaitwa kanisa, mwili wa Kristo. Hiyo ndio dawa ya mwisho ya Mungu. Baada ya kanisa hakuna dawa nyingine. Sasa imeandikwa hapa, mtu ambaye ameenda kwa kanisa, amesema ameokoka, amesema Yesu ni Bwana, ameoshwa kwa damu ya Yesu. Arafu, baada ya kufanywa mambo hayo yote, amekuwa mzinzi. Hata Biblia inasema tujishunge sana yeye. Unaona hii watu wako kwa kanisa, mtu amesema ameokoka, Yesu ni Bwana, na ndiye yako pale mbele na microphone anaibisha watu na ni mzinzi. Huyo hana dawa nyingine. Dawa ile imepeanwa kutoka biguni, imeshindwa. Mimi najua naongea na watu ambao pengine umewahi kuwa relative. Ameenda hospitali, daktari wanakuambia kwamba dawa zote available kisayansi zimekataa. Hii watu unaona pale kwa madhabahu ya Mungu, wanachukua microphone. Wengine wanahubiri, wengine wanapiga keyboard, wengine wanafanya kazi ya ushering kwa kanisa, lakini bado ni wasinzi. Kuna fununu ana wanawake, ana wanaume. Kuna fununu anafanya fornication. Hii mtu hakuna dawa nyingine. Hii mtu hata ukimuitia bishop, hii sasa dawa zimekataa yeye. Dawa ya mwisho ni kanisa. Dawa ya mwisho ni damu ya Yesu. Hii ikikataa, na ukisoma hapo chini ndiye inasema hivi. Angalia hapo chini hiyo mstari wa 11. Mtu aitwa wadugu akiwa ni msinzi au mwenye kutamani, mwenye kuabudu sanamu na mkutanaji, mlefi au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. So hakuna dawa nyingine. Biblia inasema hata kukula, ukiona mahali anakula, hata wakati tunakula meza ya Bwana, tusikubali kula na mtu kama huyu. Hata yani ni kusema tutiwe na relationship naye, maana dawa ile ambayo tumepewa ya kuokoa wanadamu ya mwisho duniani, ndio dunia iwekwe moto, imekataa kumsaidia, imekataa kumponya. Na kwa sababu imekataa kumponya, Biblia inasema ya kwamba tusikule hata naye. So hiyo inasema habari ya dugu, haisemi habari ya neighbor huyo wako mnakaa naye. Hajaokoka. Hiyo mambo yake hayawezi kukuambukiza, you are very careful. Na wacha nikuambie, watu wa Mungu wanaangushwa mara nyingi na watu wengine wa Mungu. Kesi nyingi ambazo nimekuwa nazo za wasichana wa kanisa wakisema wameangushwa kwenye dhambi ya fornication. 99% wanakuanga ni ya brother. Sio mtu wa dunia. Wasichana wakiona mtu wa dunia wanajikaza sana, wanamwambia mimi nimeokoka, wanatoa ushuhuda ukali sana. Lakini ukikutwa na mtu anatoa ushuhuda kama wewe, anaongea kama wewe, hata ni muombaji kuliko wewe, sasa inakuwa complicated. Na kwa hivyo tunaweza kudili na watu hawa ambao ni wa dunia isiri, lakini watu wa Mungu wakikuja, tunaweka silaha zote chini, maana hii ni brother,
Huyu ni pastor wetu. Huyu ni prophet kwetu. Huyu ni frane. Ah, huyu ni archbishop. Silaha zote tunaweka chini. Na diposa Biblia inakuambia kwa sababu ya hatari ya ndugu ambaye ako kanisani. Kanisa imeshindwa kumponya. Nyumba ya Mungu imeshindwa kumutengeneza. Aye mwenyewe amekataa kuoga. Ako na uchafu wa usinzi. Ate hata musikule naye, musikane naye. Na hapa pameandikwa listi ya uchafu ule ambaye tunatakikana tudilo naye bila mchezo. Usinzi ndiye uchafu namba moja ambaye umewekwa. Usinzi kile kinafanya utusubue sana ni kwa sababu hiyo ni dhambi ambayo iko kwa nyama za watu. Na ni dhambi ambaye ni very common. Na kwa hivyo, kwa sababu ya vile usinzi umekuwa mwingi, tumeanza kutetea. Hata watu wale zamani walikuwa wanasema usinzi ni mbaya. Leo wamebadilika. Wanasema haya unaweza kukaa na mtu hapa na anakusubua miaka yote. Tafuta mtu mwingine. Wamecompromise. Hii uchafu sasa, alafu tuende kwa Yesu tukiwa wasinzi. Unamwambia Bwana Yesu wewe ni mwema, wewe ni Mungu, umejaa neema, wewe huwa unakaribisha watu wote na nimekuja kuolewa. Na kuambia hapo ndipo utajua usinzi ni uchafu. Ya pili ni gani? Mwenye kutamani. Mwenye kutamani ni mtu ambaye ni amejaa rust. Siku hizi hata macho ya watu wengine na wanasema ni wa Mungu, ukiangalia vile anaangalia mwanamke akipita, unaona hiyo macho imejaa tamaa. Unamwangalia akiona mwanamume akipita, unaona hata yeye hiyo macho yake haijaokoka. Na kulingana na Yesu, mwanaume akiokoka macho, hii mwanaume ameokoka kabisa. Mtu huwa anaokoka sehemu zote zingine zinakubali Yesu, zote zinatetemeka kwa neno la Bwana, lakini jicho unaona vile linaenda, vile linaenda. Limekataa kuokoka. Sasa mwenye kutamani, kutamani ni uchafu. Na hii ndio inafanya watu angalie pornography, picha za ngono za watu wazima. Hiyo ni kutamani. Na ndio zinafanya watu wafanya nini? Ndio zinafanya watu wasome mastori mabaya, yameandikwa na watu wabaya, kwa internet, wanasoma, unasikia entertained na uchafu. Uchafu unaweza kukutamani, kukufanya ufanya nini? Usikia kama ni entertainment, lakini ni uchafu unapakwa na mapepo. Na lakini wewe unaona ni entertainment, unaona ni mzuri, lakini ni uchafu. Rafu Biblia inasema mwenye kuabudu sanamu. Leo mambo ya kuabudu sanamu inafanywa na kisomo. Zamani ilikuwa mnachonga kimtu, mnakiweka, alafu mnasema huyu ndiye Mungu yetu, atusaidie. Lakini leo shetani anajua watu wamesoma. Kwa hivyo uabudu sanamu umebadilishwa. Umeletwa kwenye mambo mengine. Umeletwa kwenye mapete. Umeletwa kwenye vitu ambazo we can easily identify with. Na hizi zote zimefanya watu wamekataa kujisafisha. Alafu Biblia inasema na mtukanaji, mtu yoyote anatukana. Kwanza angalia historia yako ya kutukana watu. Matusi yako ya kwanza ulikuwa na miaka mingapi? Hii mdomo hata kama umeokoka ndio tu ilitukanana. Na iliona vile ilikuwa mzuri. Umewahi kukaa hivi ukasema matusi yote ilitoka kwa mdomo wangu. Nimeikataa na kuikanusha na kuirudisha nyuma katika jina la Yesu. Na uililie machozi. Useme ni baya, mdomo yako haitakubali tena kutukana. Lakini kuna watu wa Mungu wazuri. Lakini akikosewa anatoa majina ambaye hata wewe unashindwa ametoa kwenye kurasa gani. Hii mtu amekataa kujisafisha mdomo. Bado amebakisha matusi. Sasa wewe ambaye unaniangalia, uliwacha kutukanana? Watu wale wanakaa na wewe mwaka mzima, huwa wanahesabu matusi mangapi kutoka kwako? Wale wanasoma SMS zako na message zile umeandikwa, unatukanana mara ngapi? Hii ni dhibitisho. Wewe umesahau kuna harusi mbele. Watu wa Mungu, there is a wedding ahead. Kuna harusi mbele. Na sisi ndio bibi harusi. Wanaume kwa wanawake. Kanisa ndio inaitwa the wife of Christ. Ya, na Biblia inasema the wife of Christ amepambwa na mavazi mazuri, amejitayarisha. Kwa hivyo kasi ya kujipamba, kuweka nguo, kujisafisha ni ya sisi bibi harusi. Hatuwezi kuambia bwana harusi akujange atuoshe. Hata mwanamke akiolewa abiange bwana yake amuoshe. Hiyo ni mchezo ya hani munu, lakini ikisha kuisha. Sasa kila mtu aoge vizuri.
asafishe mwili wake vizuri. Otherwise hata bwana harusi akiambiwa aoshe bibi harusi, atamuosha wapi? Atajua kweli? Isipokuwa awe amesomea kazi hiyo, hawezi. Kwa hivyo mjue kuna harusi mbele. Ni wacha na hiyo neno, there is a marriage ahead. Mtukanaji, mlefi. Unajua ni kwa nini hatukunywi pombe? Ijapokuwa sasa siku hizi watu wanaitetea, wanasema ya kwamba hii kawaini ni kupima tu, unapima isi. Ninyi mnajua watu wa Afrika wengi ambao wanasikia hii lugha ninaongea, ya kwamba mwili yako ikikunywa kawaini kadogo, mtu huwa anaendelea akiongeza. Kama ulikunywa kakuta glass, unakunywa nusu, unaendelea ukiongeza, ukijitetea na maandiko. Unaendelea ukisema maandiko vile inasema, hii ni kitu ilikuwa yetu, tukanyanganywa na shetani, na hapa Biblia inasema ya kwamba mtu yoyote ambaye ni mlefi ni mushafu. Imagine Yesu akifanya harusi na sister mlefi. Hata sisi wenyewe wale vijana mnaniangalia, hamujaoa. Hii msichana unaoa, ukiambiwa jana amelala akiwa mlefi sana, hata leo ni kama anaenda hivi kwa jia, hayuko straight. Unaweza kusema hakuna shida, hakuna shida, hiyo ni tumbo yake na haina problem, mimi harusi naendelea naye. Yesu ataoa mlefi za ngapi? Ulefi ni uchafu. Lazima hii mambo tu denounce. Kwani kuokoka ni nini? Mimi naulizanga watu, kama sasa tumeokoka alafu tuendelee na kukunywa, tuendelee na kulefa, sasa kuokoka ni nini? Kwani kuokoka tu ni kujoini dini? Kuondokoka ni kujoini kanisa? So Biblia inasema kama mtu ni ndugu na ni mlefi, sabuni ile ya kuosha watu ya mwisho ndio wakutane na Mungu imeshindwa kumuosha. Mtu sasa kemiko zote Mungu amepeana hapa duniani za kuosha watu zimeshindwa. Hii mtu Biblia inakupatia solution moja. Haikuambii ate hii mtu muombe, inakuambia hii mtu hata usikubali kukula na yeye. Na Yohana alisema hivyo. Akasema kuna watu kanisani sio vizuri kuwaombea. Unajua watu wanasema tunaombea kila mtu. Biblia inanikiria. Kuna mahali mtu anafika. Huyo sio topic ya maombi. Hii ni mambo mengine na hii ni ya watu wazima, hii sio ya watu wadogo. Na diposa tuseme mara nyingi publicly, lakini Biblia haijakubalia tuombee ifere bode. Kuna watu Biblia inasema aina hii imepita mipaka. Wachanani naye, hiyo ni kesi ya kwa baba na hiyo sio kesi yetu. Na diposa si, hakuna siku hata moja ulisikia Yesu akiombea Herode na alikuwa adui yake, na kuli adui zake Yesu alikuwa anasema wasamehewe na waombewe. Sasa mtukanaji, mlefi au mnyang'anyi. Mnyang'anyi ni mtu ambaye unaenda unakopa pesa vizuri, unakataa kulipa ndugu yako na unajifisha, unaleta kishwa ingine. Uko na vitu vingapi maishani mwako ambazo ulishukua kwa watu na ukakataa kuwarudishia? Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. So kama kanisa imeshindwa kukuosha, nitakwambia methali ya Kiingereza, your goose is cooked. Hakuna dawa ingine imebaki. Kama kanisa, yani mpaka unakaa pale mbele, mahali moto inashuka. Na jioni unalala kwa jirani. Wewe, your goose is cooked. Hakuna dawa ingine. Isipokuwa ubadilike, finished. Biblia inasema hapa ya kwamba hata tusikule na wewe. Haisemi tukuombe na tukukumbuke. Haisemi uitiwe intercessors. Haisemi uitiwe archbishop. Inasema tukuhepe. Maana utatuabukisha hii tamaa. Wacha nirudishe kwa Archbishop.